Dazen Selection. Ndugu Katibu Tawala wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Bwana Nguvila, viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, ndugu yangu Bwana Gaddafi, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayosimamia wizara yetu, ofisi ya Rais TAMISEMI, Bwana Justin Lazaro Nyamoga, nikushukuru sana kwa kumwakilisha Mheshimiwa Spika, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka DART, lakini pia natambua mtendaji mkuu kutoka UDART yuko hapa, na kushukuru sana kwa kufika. Viongozi wa chama na serikali, nimemuona pia meya yuko sehemu kule nyuma, na kushukuru sana. Wananchi mnaonisikiliza, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandazi wa shughuli hii, lakini kipekee nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo, siku adhimu, siku muhimu. Niwashukuru DART kwa kuona umuhimu wa mimi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu wa taifa letu. Dhamira yetu kama serikali ni kutibu hoja za wananchi. Kila mtendaji ndani ya serikali ana wajibu wa kwenda kujibu hoja za wananchi, kujibu changamoto za wananchi, ndio wajibu wetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza DART, tuwapigie makofi mengi kwa tukio hili muhimu ambalo mtendaji mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi mnalikamilisha siku ya leo. Hadhara hii, kusanyiko hili la siku ya leo, dhamira kuu ni kwenda kuzindua rasmi huduma hii, na uzinduzi huu unatokana na maendeleo ya teknolojia katika ukusanyaji wa nauli katika mfumo wa DART. Teknolojia hii ya kutumia kadi za kielektroniki inaufanya usafiri wa mabasi yaendayo kasi au yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kuwa katika kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana DART kwa kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na kamati ya Bunge, lakini wapongeze kwa kutekeleza maelekezo na dhamira aliyonayo Rais wetu Dr. Samia ya kwenda kutibu hoja za wananchi katika maeneo yetu. Juhudi hizi za kuunda mfumo huu wa nauli ambao unaenda sanjari na matumizi ya kadi janja na kuachana na matumizi ya tiketi za karatasi inaleta mapinduzi makubwa ya namna tunavyotaka kuwahudumia Watanzania katika usafiri wa Dar es Salaam. Inakwenda kujibu hoja za wananchi, inakwenda kutatua changamoto za kulipa nauli na kupata maonjo mapya ya usafiri baada ya kutumia karatasi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumpigie makofi Rais wetu Dr. Samia kwa mapinduzi haya makubwa yanayofanyika leo. Ni maono yake. Watendaji wa DART wanatekeleza maono na fikra za Rais wetu Dr. Samia. Tunatambua kwamba hapo awali, kabla ya kuanza kutumia mfumo huu tunaotaka kwenda kuuzindua siku ya leo, wananchi walipata changamoto nyingi. Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, kila Mtanzania analalamika. Wapo walikuwa wanalalamika kuhusu nauli zao. Wapo ambao walikuwa wakitoa pesa, fedha ikiwa nyingi, kupata nauli yake, change yake ilikuwa inachukua muda mrefu. Na wakati mwingine wanakosa pesa, change zao, kurejeshiwa fedha zao. Kwa hiyo mfumo huu unakwenda kutibu hoja, unakwenda kujibu maswali ya Watanzania ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika kuhusu mfumo huu. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kadi hizi, upatikanaji wake uwe ni rahisi. Kusiwe na changamoto tena kwa namna ya upatikanaji wa kadi janja hizi ambazo tunakwenda kuzindua siku ya leo. Nendeni mkaongeze ufanisi ili kila Mtanzania anayetumia mwendo kasi afurahie kuishi Dar es Salaam, na hata tutakapokwenda nje ya mipaka ya Dar es Salaam
kwa sababu natambua kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapoboresha mfumo huu, tunapohakikisha kwamba tunakuwa na mabasi ya kutosha ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam, tunajipanga sasa kwenda kwenye majiji mengine. Lakini kabla ya kwenda kwenye majiji mengine, Watanzania watatuuliza maswali mengi kwamba je, pale Dar es Salaam mmemaliza changamoto za mwendo kasi? Kwa sababu leo hii tunataka kwenda Dodoma, tunataka kwenda Arusha, twende Mwanza na majiji mengine katika nchi yetu hii. Lakini tunapotaka kwenda huko ni lazima tujiridhishe kwamba changamoto zote za mwendo kasi jiji la Dar es Salaam zimekamilika. Maana yake Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya 80 mpaka 90 wanatamani kutumia mwendo kasi. Lakini lazima tukiri kwamba tumekuwa na changamoto na bado hatujazimaliza. Wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi yangu, wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wajibu wa kila mtendaji wa ofisi hii ni kuhakikisha tunamaliza changamoto zote za Watanzania zinazowasibu kuhusu mwendo kasi. Kumekuwepo na mambo mengi na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha utendaji kwa kutuletea watendaji ambao dhamira yake ni kuhakikisha watendaji hao wanakwenda kujibu na kutibu kero zilizokuwepo kwa muda mrefu. Maelekezo yangu kwenu, endeni mkahakikishe matumizi ya kadi janja hizi yanaanza mara moja leo baada ya kuzindua. Nendeni mkahakikishe upatikanaji na utolewaji wa kadi hizi uwe ni mwepesi na wa urahisi. Asiwepo anayelalamika kwamba utolewaji wa kadi unachukua muda mrefu tena baada ya uzinduzi wa siku ya leo. Kahakikisheni Watanzania hawabebi fedha tena wanapokuja kuhudumiwa katika njia zetu hizi. Kwa hiyo kadi janja hizi zitatusaidia kuepusha upotevu wa muda katika kuingia kwenye mabasi na kufupisha muda wa abiria kusubiri katika vituo na kujenga imani kwa abiria kuwa mabasi yetu haya yanafika bila kuchelewa. Taratibu zenu mlijiwekea muda. Wa muda gani basi linapaswa kusimama na kuondoka. Mtendaji mkuu wa DART, hili mwende mkalitekeleze. Mwenyekiti wa bodi, nendeni mkalitekeleze. Na ninawataka muwe wakali hasa kwa watumishi wasiosikia. Nendeni mkawe wakali, shirikianeni na UDART. Dhamira yetu ni kuwahudumia Watanzania. Ndio dhamira yetu. Sisi sote watumishi na watendaji tumepata nafasi hizi. Twendeni tukawe na huruma na Watanzania. Twendeni tukatibu kero na changamoto zinazowasibu za muda mrefu. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kila mtendaji. Tuna ilani ya uchaguzi ya chama. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo sisi serikali tunaitekeleza imeainisha mambo mengi. Na katika eneo hili la utolewaji wa kadi ni sehemu ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wenye serikali yao Chama cha Mapinduzi hawataki Watanzania wawe na changamoto, hasa changamoto ambazo tunaweza kuzimaliza. Hawataki hata kidogo. Na mimi nawaambia wazi watendaji, kila mmoja ni lazima abadilike katika wizara hii. Mlioko DART lazima mbadilike. Mtendaji mkuu unafanya kazi nzuri. Hakikisha na wasaidizi wako wanafanya kazi unayoifanya wewe. Kila mmoja aingie katika namna ambayo wewe unatoa maelekezo kwa wataalamu wako. Sitamani kuona changamoto hizi zikiwasibu Watanzania. Unapokuwa kwenye shughuli zako ukapokea taarifa kwamba watu wamesimama hapa Kimara au maeneo mengine kwa muda mrefu, hii changamoto hii, ninyi watendaji mna wajibu wa kuitibu changamoto hii. Ninaposikia watendaji na watumishi mko maofisini na mnashindwa kusimamia mabasi hapa, wakati mwingine mnalazimisha kufanya maamuzi magumu ambayo ninyi mnaweza mkarekebisha na tukaepusha changamoto hizi kwa Watanzania. Wenye serikali yao Chama cha Mapinduzi hawafurahishwi wakati mwingine kunapokuwa na changamoto, wanapoona wananchi wamesimama kwa muda mrefu. Hasa ninawataka baada ya siku ya leo mkajipange hasa. DART shirikianeni na UDART. Mjipange hasa. UDART nendeni mkamalize changamoto za madereva ambao hawafuati taratibu
na ambao hawazingatii misingi ya nidhamu, wakasababisha ajali wakati mwingine, au kutumia lugha mbaya au lugha chafu kwa Watanzania wanaotumia mabasi haya. Hii haipendezi hata kidogo. Mtendaji mkuu wa UDART, nadhani umenisikia. Nendeni mkamalize changamoto hii. Wakati mwingine madereva wetu hawa, watumishi, wanafanya mambo ambayo yanawakasirisha Watanzania. Na ninyi watendaji, viongozi, mpo kwenye maofisi yetu, mna wajibu, kila mmoja wetu mna wajibu, hasa wakati ambapo tunaita rush hour, ule muda ambao Watanzania wengi wanatumia mabasi haya. Hakuna tatizo kama watumishi wa DART au UDART mkawa pamoja kuhakikisha kwamba Watanzania hawakwami au hawachelewi wanapotaka kutumia mabasi yetu ya mwendo kasi. Kwa hiyo niwaombe mtendaji mkuu wa DART na mtendaji mkuu wa UDART, shirikianeni na nendeni mkatatue changamoto zilizopo kwa Watanzania. Nimesisitiza sana jambo hili. Inawezekana kila mmoja akajiona yeye yuko upande wake, kwamba mimi niko TAMISEMI, huyu mwingine atasema si yuko wapi, lakini wajibu wetu ni kuwahudumia Watanzania. Ndio wajibu wetu. Wajibu wetu ni kutoa huduma nzuri kwa Watanzania. Ndio kazi kubwa tulionayo kwa Watanzania. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na furaha. Ndio wajibu wetu. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba anapokuja Mtanzania kwenda kupanda basi la mwendo kasi afurahie. Na eneo hili tukilitekeleza, tuna imani sisi watendaji wakuu kwamba hata Watanzania wanaotumia magari yao binafsi watayapaki na watatumia gari za mwendo kasi. Au uongo jamani? Lakini hilo haliwezekani kama ninyi watendaji hamjakwenda kuamua changamoto zinazowasibu Watanzania katika eneo hili la mwendo kasi. Ninawaomba sana mtendaji mkuu wa DART na UDART, shirikianeni, nendeni mkatatue changamoto hizi. Mimi sitamani wala sipendi kuona Watanzania wakisimama muda mrefu. Na wakati mwingine unakuta basi linapita, linawaacha watu wamekaa wanasubiri kwenye foleni. Yaani basi badala ya kusimama kuwahudumia Watanzania linapita. Unasikia kwamba anapaswa kuwepo sehemu fulani dakika fulani. Pale anapita na wakuta watu wanataka kutumia gari hilo la mwendo kasi, anawapita, anakwenda mbele kupakia watu wengine. Au uongo jamani? Sasa hii wakati mwingine mjiongeze tu. Mambo mengine haya ni kujiongeza. Na watendaji, kaeni na watumishi hawa wajirekebishe. Ukikuta watu wamesimama muda mrefu, kuna tatizo gani kwa hudumia? Ni kwa nini msiwabebe mkawapeleka wanakokwenda? Kwa hiyo UDART na DART, nendeni mkalifanye hili. Na nyote ni maafisa waandamizi wa serikali, mmekuwa kwenye serikali muda mrefu. Wajibu wenu nendeni mkatimize, ili Watanzania wawe na furaha wa kutumia mabasi haya ya mwendo kasi. Lakini tunatambua kwamba matumizi haya ya kadi janja yanakwenda kuyafanya matumizi ya kadi hizi za kielektroniki kuwa ni kadi rafiki, na kuepusha na kuondokana kabisa na matumizi ya tiketi za karatasi kama ambavyo nimetangulia kusema. Lakini kupitia kadi janja hizi, abiria wanaweza kuongeza salio la nauli kupitia kadi zao kwenye kituo chochote ambacho kinaweza kumuongezea salio, kwa namna ambavyo watu wa UDART mmejipanga vizuri katika eneo hilo. Tunatambua kwamba pia njia hii ni njia rahisi ya kujilipia au kulipa nauli katika vituo ambavyo mnakuwa mmevipanga katika jiji hili la Dar es Salaam. Na kila Mtanzania anafahamu usafiri huu wa mwendo kasi unasaidia sana kukuza uchumi wa taifa letu. Hakuna asiyejua hili. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Sisi tuliopata nafasi hizi, twendeni tukamsaidia Mheshimiwa Rais. Nendeni mkamalize changamoto zenu, kila mmoja katika eneo lake. Na kila mmoja wetu atambue juhudi hizi za serikali yetu hii inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia katika kuboresha usafiri huu wa umma nchini. Usafiri huu
wa haraka, mabasi yaendayo kwa haraka. Mchango wake kifedha katika kuwezesha wataalamu wa TEHAMA, Mheshimiwa Rais, ni mkubwa. Kwa hiyo niombe vitengo vya TEHAMA, hakikisheni kwamba hakuna hitilafu, hakuna ujanja, ili tuhakikishe kwamba Watanzania wanapata huduma iliyokusudiwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia matumizi ya hizi kadi yaende sawa na juhudi za serikali katika kutunza mazingira. Tunatambua kwamba tunapoondoa makaratasi, dhamira ya serikali ni kwenda kutunza mazingira. Kwa hiyo wajibu huu ni wa kila mmoja wetu. Tuharakishe kila Mtanzania wa Dar es Salaam aweze kupata kadi hizi, na kila mmoja wetu aweze kutumia kadi hizi. Baada ya leo, sitegemei kituo chochote katika jiji la Dar es Salaam waendelee kutoa karatasi au matumizi ya karatasi baada ya matumizi ya kadi hizi. Tunatambua kwamba matumizi ya kadi yataongeza usafi wa majiji yetu, usafi wa jiji la Dar es Salaam la Ilala, lakini pia usafi wa halmashauri zetu zote tulizonazo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na ni maelekezo yangu kwa mkurugenzi wa jiji na wakurugenzi wengine wa halmashauri Ubungo, Temeke na maeneo mengine kuhakikisha kwamba matumizi ya kadi hizi yaende sambamba na maelekezo yangu ya kuhakikisha majiji na halmashauri zenu zinakuwa safi katika wakati wote. Kwa hiyo mwende mkalitekeleze hili na maelekezo mengine ambayo tayari nimekwisha wapatia kuhusu kuweka mazingira ya jiji la Dar es Salaam, Ilala, Temeke na maeneo mengine kuwa safi na salama wakati wote, na Watanzania wafurahie serikali yao. Mabibi na mabwana, utayari huu wa serikali wa kutekeleza mradi huu wa mabasi yaendayo haraka, nimetangulia kusema na nitasisitiza kwamba ni muhimu, ili wajibu wetu kama serikali, maelekezo ya chama, na mmemsikia hapa mjumbe wa halmashauri kuu taifa amekwisha sema, ni lazima tutekeleze kwa haraka ili tuweze kutibu maswali ya Watanzania katika maeneo yetu. Uongozi wa serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan unatambua ulazima wa kuwa na usafiri wa umma wenye tija, na mradi wa mabasi yaendayo haraka ni mojawapo wa miradi ya kimkakati inayosisitizwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Tunapoendelea kutumia kadi hizi, kadi janja, tunapaswa kujenga uelewa kwa makundi mbalimbali ya wananchi kwa kutumia vyombo mbalimbali vya kupasha habari kama vile redio, televisheni, machapisho mbalimbali na mitandao ya kijamii. Kama wapashaji wa habari, tunapaswa kuwaelimisha wananchi juu ya faida za kutumia kadi hizi na namna ya kuzitunza kadi hizi. Jamii ambayo inauelewa ni ufunguo wa mafanikio ya kutumia teknolojia hii na matumizi ya kadi janja. Aidha, tunatakiwa kueleza mahitaji ya kuachana na kutumia pesa taslimu tunapofanya manunuzi yoyote, ikiwemo kulipa nauli katika mfumo wa mabasi yaendayo kwa haraka kwa kutumia kadi badala ya kutumia tiketi tunapotaka kusafiri kupitia mfumo huu wa DART. Maafisa wetu katika kutekeleza mfumo huu wa kukusanya nauli, tunapaswa kuwa tayari kuwasaidia wale wote watakaopata changamoto kwa namna moja au nyingine ya kutumia kadi au mwendokasi app. Wapatieni elimu wa Tanzania ili waweze kujua nini cha kufanya wakati wa kutumia kadi hizi au kutumia hii tunaita application. Kwa Kiswahili tunaita application wanaita maombi mwendokasi kwa Kiswahili, sio? Kiziduo. Haya, Kiswahili hicho. Faida ya matumizi ya kadi hii janja yanaenda zaidi kurahisisha safari katika mfumo wa DART, bali yanatusaidia pia kupata taarifa mbalimbali kuhusu abiria wetu na vitu wanavyovipenda. Taarifa hizo zinaweza kutusaidia kuboresha zaidi huduma zetu na hivyo kutufanya wasimamizi wa mfumo hii kuwa na maamuzi yanayoongozwa na taarifa
zitokanazo na mifumo yetu ya kukusanya nauli. Aidha, matumizi ya mfumo huu wa kutumia kadi janja unaweza pia kusaidia kuzuia udanganyifu na hivyo kuwezesha kuongeza mapato katika mfumo wa DART. Katika kuwashawishi watu wetu kutumia mradi wa mabasi yaendayo haraka wanaposafiri katika jiji letu la Dar es Salaam, utasaidia pia kukuza kipato katika mifumo na taifa kwa ujumla. Mabibi na mabwana, ikiwezekana yatupasa kufikiria kufungamanisha matumizi ya kadi hizo na vyombo vingine vya usafiri ili kuepuka watu kuwa na kadi nyingi, na ninaamini watu wa IT mnajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kadi hizi zinafungamana na kadi nyingine ili taarifa za kadi hizi zifanane na taarifa za kadi nyingine, kuepusha usumbufu iwapo kutakuwepo na kadi nyingi na kuwafanya Watanzania kuepuka kubeba makadi mengi wanapotaka kwenda kupata huduma mbalimbali nchini. Kama nilivyotangulia kusema, taarifa zetu kwa kadi hizi zinazingatia usalama na usiri wa taarifa za abiria. Yatupaswa kulinda taarifa za abiria na kuhakikisha kuwa manunuzi yanayofanyika kutumia kadi hizi yanakuwa ni manunuzi salama. Kwa ufupi kabisa, matumizi ya kadi janja katika mfumo huu wa DART hayakomei katika kuwa na teknolojia ya hali ya juu, bali juhudi za kuleta mabadiliko katika jiji la Dar es Salaam na miji mingine Tanzania, ambako mradi huu wa mabasi yaendayo haraka itakuwa imeanzishwa. Nimeshakwisha lisema hili. Tunaendelea kujipanga ndani ya serikali ili tuweze kuwasilisha muswada ambao utakwenda kufanya marekebisho ya kuwafanya DART waingie katika majiji mengine nchini. Twende Dodoma, twende Mwanza, twende Arusha, twende Mbeya na majiji mengine. Lakini tunapotaka kwenda huko, tuna wajibu wa kumaliza changamoto tulizonazo Dar es Salaam. Watanzania wa Dar es Salaam wamesubiri kwa muda mrefu. Jumbe wa Halmashauri Kuu Taifa amelisema hili akinukuru maelekezo ya Katibu wa Itifaki na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Makala, Katibu wa Itikadi na Uenezi, aliyoyasema hivi karibuni akiwa kwenye ziara hapa Dar es Salaam. Maelekezo aliyoyatoa Katibu wa Itikadi ndugu Makala, ofisi ya Rais TAMISEMI tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba maelekezo yale tunayatekeleza mara moja. Watanzania wa Dar es Salaam wanasubiri mabasi ya mwendo kasi, kwa kuwa mabasi yaliyopo hayatoshi. Au uongo jamani? Viongozi mpo, mtendaji mkuu wa DART upo, mtendaji mkuu wa UDART upo, mwenyekiti wa bodi mpo. Changamoto hizi Watanzania wa Dar es Salaam wamezizungumza kwa muda mrefu. Wanataka kuona mabasi ili huduma hii ya mwendo kasi ijitosheleze katika jiji zima la Dar es Salaam. Watanzania wa Mbagala wanasubiri mabasi ya mwendo kasi na wamesubiri kwa muda mrefu, sasa inatosha. Na Watanzania katika maeneo mengine, nimeambiwa uhitaji wa mabasi katika barabara hii ni zaidi ya mabasi 170. Kwa barabara ya Mbagala kwa kuanzia, nimeambiwa mabasi yanayotakiwa ni zaidi ya mabasi 500. Na Watanzania kule wanasubiri kwa sababu barabara zimekamilika. Maelekezo yangu kwa DART, hakikisheni mabasi haya yamepatikana kabla ya mwezi Disemba, mwezi wa 12, mabasi haya yawe yamepatikana. Ongezeni ubunifu. Wakaribisheni Watanzania kushiriki kwenye zabuni za kuhudumia mabasi katika mwendo kasi hapa Dar es Salaam. Wakaribisheni Watanzania. Watanzania wanaweza. Ziko kampuni ambazo zina mabasi zaidi ya 200, 300. Washirikisheni. Mimi nina imani kubwa kwa kuwa sasa kuna SGR ya kwenda Dodoma. Mabasi mengi kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam leo hii abiria si wengi, si ndio jamani? Wakaribisheni wale wadau, wamiliki wa mabasi, waje washirikiane na serikali ili waweze kuwahudumia Watanzania.
katika usafiri huu wa mwendokasi jijini Dar es Salaam. Tusubiri tu wawekezaji wa nje, kwa sababu Watanzania pia wanaweza na wapo wenye uwezo wa kufanya kazi hii. Waiteni, kaeni nao. Hakuna sababu ni kwa nini tuwafikirie tu watu wa nje, wakati Watanzania wapo na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi hii. Kama wameweza kuwahudumia Watanzania nchi nzima kwa kupeleka mabasi Mwanza, Dodoma, Arusha na maeneo mengine, hawawezi kushindwa kuleta mabasi ya mwendokasi hapa Dar es Salaam na kuwahudumia Watanzania katika eneo hili. Ninawaagiza watendaji, mkae mjipange. Na masuala ya kubishana mimi siyataki. Nawaambia wazi. UDAT na DAT. Nawaambia wazi kabisa. Masuala ya kubishana mimi siyataki. Watu wanataka huduma, hawataki ubishani. Watanzania wanataka huduma. Hakuna mambo ya ubishani. Mjipange, leteni makampuni ya Watanzania ambayo yako tayari kushirikiana na serikali kutoa huduma hapa, ili Dar es Salaam iwe salama na kila mmoja wetu aweze kutumia mabasi haya ya mwendokasi. Nadhani nimeeleweka vizuri, mtendaji mkuu wa DAT, mwenyekiti wa bodi, nadhani mmenisikia. Ile michakato sasa muimalize mara moja. Muimalize, kila siku ni michakato, hatumalizi. Sasa malizeni ili Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata huduma hii ya mwendokasi. Na tumalize kabisa changamoto mbalimbali. Ninawaagiza, hakikisheni unapotokea changamoto mmefika mara moja na kuzimaliza. Ninawaagiza watendaji wa DAT, tokeni maofisini na mje msimamie huku kwenye vituo, ili muangalie yule mtendaji ambaye hafanyi vizuri, anashindwa kuwahudumia Watanzania vizuri, achukuliwe hatua, ili tuwaweke watu ambao wanaweza kuwasikiliza Watanzania na kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo niwaombe watendaji wote wawili, mtendaji mkuu wa DAT, mtendaji mkuu wa UDAT, mjipange kuhakikisha kwamba mnamaliza changamoto za Watanzania katika maeneo yetu. Hivyo niendelee kutoa rai kwa watumishi wa serikali, wahisani na wananchi wote nchini kuthamini usafiri huu wa mabasi yaendayo kwa haraka na fursa zote zitokanazo na mradi huu, hususan mfumo huu wa ukusanyaji wa nauli. Twendeni tukaitunze miundombinu katika mradi huu. Kwa pamoja, nina imani tunaweza kujenga mfumo huu wa usafiri wa umma ambao utampa fursa kila mmoja wetu kufaidika nao. Tanzania ni kioo kwa mataifa mengine Afrika. Mataifa mengi Afrika yanakuja kujifunza Tanzania kupitia mfumo huu. Lakini tunakiri kabisa kama serikali kwamba tumelegalega na tuna wajibu kurekebisha pale ambapo hatukufanya vizuri. Nina imani kubwa nanyi watendaji wakuu, mtendaji wa DAT na mtendaji wa UDAT. Nina imani kubwa kwamba mtakwenda kujipanga vizuri na kwenda kumaliza changamoto zinazowasibu wakazi wa Dar es Salaam katika kutumia usafiri huu wa mwendokasi. Nendeni mkakae pamoja, jengeni umoja na mshikamano baina yenu, watumishi wa DAT na watumishi wa UDAT, ili twende tukamalize kwa pamoja changamoto zinazowakabili Watanzania kupitia mfumo huu wa usafiri Dar es Salaam. Baada ya maelekezo haya, nichukue fursa hii sasa kuwafahamisha kwamba niko tayari kuzindua mfumo huu kama ambavyo mmeniomba kuja kufanya zoezi hili. Na tuwaonyeshe Watanzania kadi zinazozungumziwa ni hizi hapa. Kadi zinazozungumziwa ni hizi hapa. Na tuwaambie Watanzania kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI inayosimamia mradi huu wa usafiri wa mwendokasi jijini Dar es Salaam, tuko tayari kwa ajili ya kuanza matumizi ya kadi janja na kwenda kuondokana na matumizi ya karatasi yaliyokuwepo hapo awali. Na mfumo huu tunaozindua leo, nimekwisha toa maelekezo kwamba kadi hizi zipatikane kwa urahisi kote jijini Dar es Salaam. Usiwepo na changamoto ya kupata kadi hizi kwa wasafiri au watumiaji wa usafiri wa mwendokasi jijini Dar es Salaam. Endeni mkamalize changamoto zilizopo za mwendokasi na mjipange kuleta mabasi ya mwendokasi katika mitaa yote ambapo tayari miundombinu ya usafiri
imekwisha imarika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kadi ziko tayari. Hongereni sana DART kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Asanteni sana. Haya, asante sana. Makofi.